Asbon, bado tutazaliwa wengine wa siasa. Haufai kusema sisi tulaaniwe. Na wewe tunashangaa kitu moja Kalonzo. Kwani mareject wote wa siasa unataka kukaa nao? Gachagua juzi alikuja akatutukana Kamba, mimi nilikuwa namba 1 kumtoa nje. Wakitembea Mombasa kuambia Wakamba pomwe na beetwa Illuminati baito yetu bichangiraba. Illuminati ya kuambiwa atipome na beetwa uma beto na dhino wingi bitongi nendi. Wanaume wote wamekuwa kwa serikali. Uwecha nilisikia mwingine anasema ati kuna public participation inafanywa na si Kalonzo niende Ikulu anipatie barabara ijengwe. Atatupatia barabara. Au mebe wendodo naiki ya mwana mwenyuke na yewa badhi utauteria. Ukwa wendo utinda uyasia ni mwana wito. Mwana wito kwa yewa angima bano. Wito kwa yewa angima bano. Nini isia ingibanga. Na sisi tutapata maendeleo na hatuna chuki na mtu. Ikifika wakati ya siasa, kama unaweza omba kiti fulani, enda uombe. Mimi ya mwisho, Wakristo wengi wako Ukambani, Waislamu wote wako Ukambani. Endeni muombe hii shetani ilishika Kalonzo imuache, na ende ashikane na William Ruto wachape 10 na yeye abahatike hapo apate 10 yake na hii shetani shindo kabisa. Mungu awabariki. Yes, thank you. Yes. Huyu Fabian anatosha Hebu tumpigie makofi, ameletea Terry shilingi 1,100. Wacha tuite Terry pia tuletee yake. Hebu tumshangilie mama Terry. Nikiita mbunge Terry atuletee yake tutangaze kazi imekuwa sawa. Mama watafaulu hawatafaulu? Wamama oye! Kindiki akifika hapa sisi zote tutatanz Kikamba. Hebu weka hiyo Kikamba tusikie tukiita mbunge kutoka Masinga. Wapi hiyo nyimbo ya Kikamba hapa? Kwani hii mmepaya kila fandu ni Terry Mbaika. Hebu simameni tuite huyu mbunge wa Masinga. Amoika makaiti, amoito makaiti. Ulecha Terry Mbaika, nikuvicha masaya. Adoko meje sana, silikali ni nene. Deo tate ya sini, Aito mwewe umese muno. Kila fandu ni Terry Mbaika. Kila fandu Mwasea kama makaiti Jenita wa Joshua wa Mwalio nije mjumbe wa Masinga kula kuma astima ngazi ya stima ndukathiwe muthenomwe mwikala kibindune ino monde ninoka nikenda omonde tutetheanisie kutethesia ikundi cia ibeti anake nandu onthe ala Terry waisie tumatethesie kwa wia witu ta ayumbe alama za kwitwe wia witu ni uthiu muthuya na teimwete nikenda wizethia mwina kinu mutu anakwitha muyasi
Ichakontu haraka haraka na hiyo kelele. Yuni ni simu indageni unamuiba lani. Utarudi kuongea. Sarat. DJ weka muziki. Tafadhali wananchi, tusiende kule kwa ndege, tutulie tuliko. Wageni wetu wataweza kujumuika nasi mahali tuliko. Wale wananchi tuko pale nyuma ya hema, iwapo hatuoni tusonge kabisa. Studio tafadhali tupatie kibao. Tupakulie kibao cha eneo hili tafadhali studio, tuweze kuwakaribisha wageni wengine akiwemo mgeni wetu mkuu Mheshimiwa Naibu wa Rais. Shangwe na vigelegele kina mama. Tendo lote Munini wa Musumbe. Bakuto kaiti. Basi ene. Ndate sudu tunaeneta Munini wa Musumbe. Bakisha. Shangwe na vigelegele kina mama. Karibu tena sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Makofi mazuri, shangwe na vigelegele. DJ tena. Kelea Eka wimbo ya Kikamba tafadhali. tena. Makofi mazuri ya kukaribisha Mheshimiwa Naibu wa Rais. Akina mama wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele tena? Mbona tena inawakaiti ni utongoni mwa inawakaiti ni utongoni mwa kitumiliema zaitwe kaiti kitumiliema zaitwe kaiti vitoti wasene mwayubizena vitoti wasene mwayubizena masawu yuwazinamu no sensa miaka itano toyewa next week miaka itano toyewa next week na nende kaiti kura zimezitatu. Karibu sana.
karibu tena Mheshimiwa Naibu wa Rais. Karibu katika eneo hili la Mkuyuni hapa Makueni. Shangwe na vigelegele kina mama. Wapi shangwe na vigelegele tena kina mama? Shangwe na vigelegele kwa Mheshimiwa Naibu wa Rais. Karibu tena sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Karibu kabisa katika kaunti hii ya Makueni. Wapi shangwe na vigelegele? Karibu sana, karibu tena Mheshimiwa Naibu wa Rais. Karibu, tunashukuru Maulana kwa sababu ya kukufikisha salama. Asante sana, karibu tena sana kina mama, karibuni. Wapi shangwe na vigelegele kwa Mheshimiwa Naibu wa Rais? Ongeza shangwe tena kina mama. Asante, tafadhali tusimame wima popote tuliko kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Naomba tafadhali tutoe kofia wale tumevalia zile ambazo sio rasmi, na tutulie tuliko kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Studio. Kama bado tumesalia kwa kusimama, wacha tuongozwe kwa maombi na Reverend Joseph Kimende wa kanisa la AIC katika eneo hili. Karibu Bishop. Nataka tukaweze kufunga macho ili tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, wewe mwaminifu na umekuwa Mungu wetu. Asante kwa sababu ya wakati huu, Mungu wa majeshi. Asante kwa sababu ya nchi yetu ambayo Bwana tunajivunia kuwa na amani. Tunakushukuru kwa sababu ya rais wetu mpendwa na pia naibu wake ambaye Bwana tuko naye mahali hapa. Asante kwa sababu ya mpango wa leo wa kuinua vikundi vya kina mama na pia Bwana kuinua vijana. Tunaomba kwa ajili ya mipango yote ambayo Bwana serikali imeweka ili kaweze kuinua jamii na zaidi ya yote ikaweze kuondoa umaskini katika nchi yetu ya Kenya. Tuinue zote na tuonekanie, tuwe pamoja nawe Mungu wa majeshi, ukatusaidie na pia ukaweze kuwabariki viongozi wote ambao Bwana tulio nao hapa na pia wale ambao hawajafika,
ili Mungu tukaweze kuwa na amani, na pia Bwana ukaweze kuwa pamoja nasi, na pia tukaweze kuendelea na kujifunia maendeleo chini ya viongozi wetu ambao Bwana umewasaidia sana kwa ajili ya sisi. Tunakushukuru, tunasema asante. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Naibu wa Rais, naomba sote tuketi. Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki, Katibu katika Wizara ya Ugatuzi Madam Teresia Mbaika, kiongozi wa wengi katika Bunge la Seneti, Katibu mtendaji wa chama tawala cha taifa letu la Kenya UDA, wabunge mliofika kutoka maeneo mbalimbali, mabibi na mabwana, viongozi wa vikundi mbalimbali ambavyo vimepelekea kuwa na sherehe hii ya siku ya leo. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Naibu wa Rais, nikubalie niweze kumwalika Katibu katika ugatuzi nchini Madam Teresia Mbaika akukaribishe rasmi na atuongoze katika ratiba ya siku ya leo. Tafadhali Madam Mbaika. Makofi kwa Madam Mbaika wetu. Asante sana. Tuko na furaha. Nataka kusikia shangwe na vigelegele. Simeona Deputy President ameingia? Sisikii tuko na furaha. Nataka kuwasikia nyinyi wote tumempigia shangwe na vigelegele. Asanteni sana. Nataka kuchukua wakati huu nikaribishe tena wageni wetu, na hasa Deputy President wetu mwenye amefika huku kwetu. Tumpigie makofi tena. Sasa nataka kumuita Mheshimiwa Kawaya aje our address. Kabla nifanye hivyo, alafu mimi tena sio PS wa devolution. Si mnajua? Niliwaambia mimi ni PS wa nini? Aviation, si ndio? Mandege tuyasiokele. Tuyasiasikata. Siokele tewa. Asanteni sana. Kabla nimuite Kawaya, nataka tuchukue dakika mbili nimuite chairman wa soko yetu atukaribishe hapa. Si ni mzuri? Chairman, karibu hapa. Ngoja Kawaya. Karibu chairman. Asante Madam PS. Kwa Naibu wa Rais Bwana Kithure Kindiki, tunasema karibu sana huku Mkuyuni. Kwa wageni wetu wote waliofika mahali hapa, tunawakaribisha Mkuyuni. Tukisema Mkuyuni ni pahali pazuri, ni pahali nyumbani, mahali tunapenda sana. Na mimi kama chama ni wa soko ya Mkuyuni, kwa majina ni Jona Kitetu, na pia niko na wanakamati wangu ambao tulikuwa pamoja tukikusanya hii umati wa watu siku ya leo. Ningewaomba wakaribie kidogo tu wa wipe our Deputy President mara moja. Kamati ya soko wakaribie hapa, at least our Deputy President awaone na tumsalimie. Yeah. Naibu wa Rais, hiyo ndio kamati ya soko ya Mkuyuni. Let us wipe to the Deputy President. Thank you. Asante. Ningetaka kuchukua fursa hii nitoe shukrani kubwa. Nitoe shukrani kubwa kwa wa PS Terry Baika ambaye tunampenda sana, our only PS ya Makueni. Tunampenda na tuko nyuma yake. Tukisema ya kwamba sisi hapa Kaiti, asante. Tukisema ya kwamba sisi hapa Kaiti tuko na Terry Baika kwa mambo yote yale yalioko mbele yetu. Ni mama tunampenda. Kama si yeye, hebu niwaulize, tungeona our Deputy President hapa? Na leo tuko na yeye hapa.
Mimi naamini ya kwamba mahali deputy amekanyanga, president amekanyanga. Ni kweli ama si kweli? So nasema ya kwamba vile naibu wa rais amekanyanga hapa siku ya leo, Mkuyuni na Kaiti kwa jumla imebadilika. Ni kweli? Tunaambia naibu wa rais, sisi tuko ndani ya serikali. Hii maneno mengine unasikia si hapa kwetu Mkuyuni. Na ninashukuru sana viongozi wale tumewaona hapa siku ya leo wakitetea hii kabila yetu wa Wakamba, wakitetea Makueni, wakitetea Machakos na pia wakitetea Kitui. Hao wanatushikanisha pamoja. Tunasema sisi tunasupport serikali ile ya leo ya bwana Samuel Ruto. So tunasema ya kwamba tukiwa Mkuyuni tuko gangari kabisa, tukiamini ya kwamba vile viongozi wetu tumeona hapa leo Mkuyuni kumebadilika. Ni kweli si kweli? Na kwa naibu wetu wa rais, Mkuyuni ni soko kubwa na ndio sentro ya Kaiti, mahali PS anatoka. Na hii ni soko kubwa sana na sisi tuko nyuma yake. Tunasema ya kwamba siku ya leo vile umekanyanga Mkuyuni, tunakuanga na ngisa kubwa wakati stima imeenda. Na kama inawezekana naibu wa rais utuwekee street lights hapa kwa soko, utufungulie barabara za nyuma ya soko, ndio soko yetu ikaweze kuwa na mwangaza hata wakati hakuna giza, wakati kuna giza. Na ile jambo lingine ya pili, nashukuru sana vile umeona ni vizuri mkuja hapa kusaidia kina mama. Ukisaidia kina mama umesaidia Mboma. Na vile leo kina mama wetu watasaidiwa, najua Mboma zetu zitaimarika. Ni kweli si kweli? So tunasema asante vile umefikiria mkaona tukuje Makueni, Kaiti, Mkuyuni tusaidie kina mama wetu. Nasema ni asante kubwa sana. Alafu pia kwa soko wetu pia hakuna bumps. Na mara mingi tunapata watu wanagongwa na gari hapo. Tumeuliza mara mingi tuwekewe bumps hapo. Kama itawezekana pia kupitia kwa PS wetu usukume soko wetu tuwekewe bumps. At least tusione watu wanagongwa ovyo ovyo na magari. Na ya mwisho tuko na vijana wetu. Tunasikia ile town nyingine imewekewa free wifi. Siku hizi service zote za serikali ni simu. Ni kweli si kweli? Na inatumia wifi. Ni kweli? Tunaomba tuwekewe free wifi kwa soko yetu ili wakati nataka kufanya transaction ya simu inakuwa rahisi. Kwa hayo yote nasema ni asante PS, tuko hapa nyuma yako, tukisema kaa ndani ya serikali. Usidanganywe utoke hapo. Na sisi tuko nyuma yako. Thank you so much. Thank you. Asanteni sana. Mkiniangalia leo nimevaa mavazi yangu rasmi ya kazi. Si ndio? Hii mavazi si mnaielewa? Nataka kupea mtu wetu mmoja na tu-coordinate kwa hii chama yetu awasalimie dakika moja. Otherwise deputy president wataniachilia nianguke. So nataka kuita Waita kuja salimia watu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Hamjambo? Muko sawa? Nami niko sawa. Na naibu rais, karibu sana Mkuyuni. Na ile kitu ya maana ningependa kusema leo. Sisi kama Wakamba, kuna jambo nataka leo ieleweke vizuri sana. Sisi Wakamba hatutaki kwenda Nakuru. Hatutaki kwenda Sekulu. Tunataka kwenda Ikulu tufanye kazi na rais. Muko tayari kwenda Ikulu? Mufanye kazi na rais. Sisi kama tuko na Terry Mbaika tunataka kwenda Ikulu. Hatutaki kwenda Sekulu. Na tumeamua mambo ya Pomwe Payetwa, sisi Wakamba tumeamua vizuri sana. Madam Terry Mbaika, tuko na furaha sana. Umetuongoza vizuri na tuko ready kuwa nyuma yako. Mpaka hiyo 2027 tuone Terry Mbaika akiwa mbunge wetu na apate cheo ya maana sana. Muko tayari? Muko tayari? Wachani nifike hapo. Naibu rais, karibu sana Mkuyuni, utuletee maendeleo. Wamama mko tayari?
Mko tayari kupokea? Asanteni sana, wacha nifike hapo. Asante sana. Asanteni sana. Singefanya hivyo. Mnajua maneno ground, tushikilie hapo, na tuko hapo ndani ya serikali. Kabla niite Kawaya, nikubalisheni niseme maneno machache. Mimi nataka kusema tuko na furaha sana kuwa hapa tena na serikali. A month ago tulikuwa tumeketi hapa tukiletea ile shule yetu ya Mkuyuni gari. Hiyo gari ilitoka kwa serikali ya William Ruto na Kithure Kindiki, si ndio? Hebu wapigieni makofi. Na hao watoto walitaka kufika hapa hata waimbe wimbo, kwa sababu ile furaha iko kwa hii eneo letu, iko pale juu. Na sisi tunasema asante sana serikali, tunafanya kazi na serikali. Mambo mengine, tumefanya mambo mengi kwa hii kaiti yetu na Makueni kwa jumla. Na najua naibu wa rais ataongea juu yake na ile mengine yote tumepangia. Si ndio? Mimi nimekuwa nawaambia mnaweza anza kufikiria na wadanganyanga. So leo sitaki kujirepeat. Hawa wamama wangu wa soko wamekuja kwa sababu wako na soko iko na dignity. Inapea biashara yao level ingine. Sio ile kukaa kwa mchanga na kuuzia hapo. Sio ni serikali. Na sisi na mlijua tukiomba kura hapa tulikuwa tunasema mama mboga, tulikuwa tunasema mtu ya bodaboda, hapo ndio tuko, si ndio? Na sababu leo tuko hapa kwa sababu ya kuchangia vikundi zetu za wamama, vikundi zetu za wana bodaboda. Si namna hiyo? Sio ni mzuri? Pigieni naibu wa rais makofi. Nyinyi mnajua, na niliwaambia siku ingine, nilikuwa devolution iko kwa ofisi ya deputy president. Na ule deputy nilifanya kazi na yeye sana, sio profesa alinipromote vile alikuja. Ile kazi nilifanya sana devolution, nilikuwa nafanya na mtu ya Sudi Kombo, si ndio? Na mimi nataka msikie hii. Ama witness, mtu alitubeba vibaya sisi kama Wakamba. Si niliwaambia vizuri? Nilienda nikamwambia huko kwetu, akaniambia hiyo kiti yako si ya community, hiyo ni yako, ngojea mshahara. Sasa muliwahi muona huku miaka 2. Kwa nini mnafikiria profesa amekuja? Kwa sababu serikali inatujali sisi wote. Na ile kitu niko sure na hii serikali ya William Ruto na profesa, hiyo ndio serikali haitaacha Wakamba nyuma. Juzi sisi tumeenda State House na niliwabeba watu wengi hapa tukaenda, si ndio? Nikasikia wengine wakisema tulienda matumbo yetu. Kuna mtu wacha tumba nyumbani? Ni wewe ukikuja hapa si uko na tumbo yako? So huko tulienda tukashibisha tumbo na tukashibisha huku kwetu ground. Hivi karibuni mtaona zile vitu hii serikali inatufanyia. Namna hiyo? Tunataka maendeleo ama tunataka kuongea petty things za tumbo na sijui nini? Tunataka nini? Tunataka nini? Tunataka maendeleo. Na tukaambiwa pia sisi tunalipa kodi, hatupasi kuenda huko kunil down. Boss, niache niongee ni kama siasa. Unajua I'm not supposed to talk politics, but see politics hii ni maendeleo. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Tukaenda huko, lakini jana tumekuwa na mheshimiwa wetu, and I like the pressure iko hapa ground yetu. Iko juu pale. Na tutashikilia hapo tukiendelea kufinya. Sisi walituambia tusiende kuomba vitu, na sisi tumeketi hapo na rais tunamuomba tukiwa hapa hivi. Lakini yeye anaomba kwa mtandao virtually. Simuliona? Naongea uongo? Anaomba barabara, anaomba ile, anaomba kila kitu. Naomba serikali. Serikali ni inakaa chini na watu yake, tunaambia rais bila kumtumia clip. Tunamwambia rais huko kwetu, this is what we want, na anasikiza.
na najua hivi karibuni anakuja pia yeye. Mpigeni makofi. Akuje na zile vitu tumeongea miaka na mikaka tukisema tunataka barabara hii, tunataka ile. Lakini tunasema tukiwa hapa tukiitwa atuendi. Si ndio? Nyinyi mmeregister SHA? Mmeregister? Nione kwa mkono ni wangapi na msinidanganye. Kwa sababu muko 28%. Sasa hiyo gari linaongea maneno ya health ishaenda. Si imeenda? Sisi hatutaki kuja kuchanga pesa ya hospitali tukiwa na SHA. So mimi nawaambia hivi, na waletea watu huko vijijini, you register for SHA. Muende mu register SHA ngalezwe yaendie. Na weso manelo iso uwa wende kuitwa. Tigwa? Ni mugwenda mutu thinye. Nyamuende nyandu makaiti. Hao watu wako hapa wote ni wakaiti. Na nyinyi wote mkienda mu register amutaniitia Harambee. Si namna hiyo? Na mimi nataka mregister, serikali itusaidie tufanye mambo yetu kama kule kwingine vile maneno inaenda. So hiyo imetoka nikisema I'm not ashamed kuwa tulienda State House. Na tunataka kuja tena, sasa tuita tukuja Karen. Tunataka tubebe hawa watu wangu wakaiti na watu wa Makueni na Ukambani tulete uko Karen vile tumekaa State House vizuri, tukakula vizuri, pia matumbo ikapata kitu. Sina na hiyo. Na mimi nataka kusema, na niliwaambia nilianza uongozi nikiwa ndani ya serikali. Sijui kitu ingine and I don't want to be corrupted. Kwa sababu maneno yote inatoka wapi? Kwa serikali. Sabeni serikali. Tunataka kwenda Ikulu, hatutaki kwenda Siaiku? Ama mnataka kwenda huko? Hiyo barabara pia tunamfanyia hii serikali yetu. Ilikuwa mbaya sana. Si ndio? Maneno ya stima. Saa hii kuna stima mingi inaendelea saa hii. Na nimewaambia sitaki kuwaambia leo. Niko na mgeni wa kuwaambia. Ya pesa mingi ya households mingi. Lakini pia tumekataa watu wanatumia project za serikali kupiga serikali. Si tumekataa? Tuenanga mwana mundu atumie muradi wa national government abu wa serikali. Netokwetekela. Nondo memu ya serikali yondo yekete omeo muradi ni wachao. Nemokwetekela. Nondo etwese serikali one wekete ata. Nothukumite twina masoko kila bandu. Malelo la lelo witu ndendo weta. Nondo netuutabiwa ba tunena miaka 60 tuyasia wita wata. Uya wita wata. Nondo nyendendo weta. No so bwa serikali wa William Samoei Ruto. Njaa huku kwetu imeisha, Deputy President. Tunalima vizuri kwa sababu tuko na cheap input ya kulima, fertilizer. Mwaitu munao wambe asiana. Ngilimu onza, yue mbe asiana. Mwaitu tabia jao. Serikali odi wewe iko na nyandike kalaba u. Nginane gada. Tuende bala tu kwendothi. Na wanaume juu hapa kwetu ndio wengi. Wako na leadership ya constituencies, county ndio wengi. Hatutaki wanaume waoga. Kwa nini mwanaume aombe ruhusa aende Ikulu? Huyo ni mwoga. So we want strong men. Kama yuko strong tutawatoa tuweke wanawake. Mungu nione ni mwoga ibeti. Kwa sababu wote ni waoga. Na pia hawataki tukiongea wanatukanyangia tusiongee. Eti ukwatana. Tobala twaisye. Nyene kalabula kinenebo nenogete. Nimekidada. Najua nimeongea sana, mimi na furaha sana kuona Deputy President hapa kwa sababu nilikuwa na mwingine na Ajai Kanyanga hapa. Kwanza alinikosea sana. Na mimi ningeitwa hata Mwengi ulinisaidia sana. Ukanisaidia kutoa huyo mtu yangu. Alinisumbua miaka 2. And I had to say this. So thank you very much. Nataka sasa nimkaribishe
the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki, aje atuaddress kabla tumalize wakati. Asante. Thank you. Naomba tuketi mbaito mwaseo. Mwaseo wengi. Wewe ni mseo. Avida all there. Niendelee nisiendelee. Ko ne musie karate musie. Ne musie karate musie. Wacha nichukue nafasi hii niwaombe viongozi na wananchi. Kwanza kabisa niwashukuru kwa sababu ya siku ya leo. Kwa sababu siku ya leo hatujakuja hapa maneno ya siasa. Kwa sababu hakuna uchaguzi unaendelea saa hii. Iko uchaguzi? Iko kampeni? Si uchaguzi ni 2027? Ile imetuleta hapa ni ile mambo tulisema siku ile tulikuwa tunatafuta kura. Tukasema siku ile wale ambao tutapata nafasi kuchaguliwa tushughulikie wananchi. Na tuanze na wale wananchi wako mashinani. Tukasema bottom up. Tukasema bottom. Mnakumbuka hiyo maneno? Ya kuanzia hapa chini. Kusaidia wananchi ambao wako na hali ya kiuchumi ambayo ni ngumu, tunawasaidia kwanza kabla ya kushughulikia matajiri. Sio ya kusimama na kina mama wale wanauza mboga sokoni, kusimama na vijana wale ambao ni wachuuzi na watu ya bodaboda na mikokoteni. Tukasema hiyo ndio bottom up. Leo tuko hapa kwa sababu tuko na imani ya kwamba mwananchi aliye mashinani akipewa nguvu kidogo tutabadilisha Kenya, kwa sababu kuna familia ambao watoto watasoma, na kama sio huo msaada hawangesoma. Tunajua ya kwamba vikundi vya kina mama, vikundi vya vijana vikipigwa jeki na viongozi, hiyo vikundi vitabadilisha maisha ya familia nyingi. Watu ambao ni matajiri na wako na nguvu hawaoni maana ya program kama hii kwa sababu wameshiba. Lakini wale ambao mmekuja hapa vikundi mbalimbali, hila msaada kidogo mtapata. Mimi najua ya kwamba hiyo msaada itawasaidia mupanue biashara yenu, mupate hela kidogo zaidi, muelimishe watoto na tujenge taifa letu la Kenya. Ninguo kanatingu. Niseme ya kwamba kila kiongozi, kwa sababu sasa uchaguzi ulikuwa miaka 2.5 sasa imepita. Tuko na miaka ingine 2.5 imebaki. Kila kiongozi atoe report, progress report ya mahali alifikisha ahadi zake mpaka saa hii. Na atueleze ile miaka imebaki 2 atafanya nini kumaliza ile ahadi bado haijatendeka. Si namna hiyo? Mbaito si namna hiyo? Si mlichagua MCA na MP na governor na senator na rais? Hao watu wote kila mtu atoe mahali amefikisha safari yake ya kutimiza ahadi ya wananchi, na aseme ile imebaki, ile plan nako nayo ya kutimiza. Kwa sababu miaka 5 ikifika, kila mtu atatoa report yake kamili, full term report. Na ule ambaye atakuwa amefanya kazi nzuri, mwananchi atasema aendelee. Ule ambaye atazembea kazini, ambiwe atafute kazi nyingine ya kufanya. Ni kweli si kweli jameni? Kwa hivyo kwa niaba ya Rais William Ruto, mimi niko hapa kuwaambia ile hatua tumepiga mpaka sasa kama national government, na pia kuwaeleza ile kazi ambayo imebaki vile tutaifanya tuikamilishe kabla ya uchaguzi, ili wakati tunarudi kwenu
mutaangalia kazi yetu ambayo tulikuwa tumeahidi tukufanya. Mnajua ya kwamba siku ile ya kura ya 2022 wakati Rais Ruto ameapishwa, uchumi wa taifa la Kenya ulikuwa katika hali mbaya, kwa sababu nchi yetu na dunia nzima ilikuwa imepata pigo la kiuchumi kupitia ule ugonjwa mbaya wa corona ama COVID-19. Nyinyi mnakumbuka corona? Mwaka wa 2020 na 2021. Hiyo corona, hiyo miaka miwili ilifunga uchumi wa Kenya na uchumi wa dunia. Hatukuwa tunafanya kazi, hakuna biashara ilikuwa inaendelea, mahoteli ikafungwa, magari ya usafiri ikasimamishwa, tukaambiwa tusitoke nyumbani na madaktari kwa sababu ya corona. Hiyo kufungwa kwa uchumi kwa takriban miaka miwili kuliathiri uchumi wa Kenya kwa njia ambayo haijawahi tokea. Ndio unaona saa ile rais anaapishwa, bei ya unga ya ugali ilikuwa imepanda ikafika shilingi 250 kwa kilo 2. Na mnajua siku hiyo kulikuwa na maandamano kila siku ya sufuria, watu wakiweka sufuria kwa kichwa. Kweli si kweli jameni? Si ni kweli? 250 kwa sababu mwananchi wa kawaida ya 250, familia nyingi zitapata shida, watalala njaa. Si ni kweli? 250 hata ya 1000, lakini wananchi wengi Kenya hiyo bei ikakuwa iko juu. Serikali imefanya nini mpaka sasa? Vile tumefanya hii miaka miwili imepita, tumewezesha wakulima kupata mbolea ya bei nafuu, kwa sababu siku hiyo mbolea mfuko moja ilikuwa shilingi 7,000, saa ingine 7,500. Tumetumia pesa ya serikali kupunguzia mkulima bei ya mbolea, ikatoka 7,000 ikakuja 2,500. Kweli si kweli? Ili wakulima wengi wapate mbolea ya bei nafuu, walime chakula ya kutosha, tuwe na mahindi ya kutosha, bei ya unga iteremke. Kwa hivyo nataka kutangaza katika ile miaka miwili ambayo imepita, tumeweka bei ya pesa ya serikali kuleta chini bei ya mbolea, kupatiana mbegu kwa wakulima. Hiyo pamoja na bidii yenu kama wakulima na pamoja na baraka ya Mwenyezi Mungu ya kuleta mvua, hayo mambo matatu ndio yameondoa ile kisirani ya njaa, na ile bei ilikuwa 250 imeshuka kiasi, iko average 140-150 sasa, na bado tunakazana hiyo bei ipungue hata zaidi, ikuje shilingi 100 ama hata chini ya shilingi 100. Tuendelee na hiyo kazi ama tuachane nayo? Tuendelee tusiendelee jameni? Sio ndio kazi ya serikali? So hiyo ndio tunangangana nayo. We are struggling to bring further down the cost of unga. Siku ile ya 2022 bei ya mafuta ya petroli ilikuwa imepanda, ikafika shilingi 217 lita moja. Tumekuwa tukitumia pesa ya serikali kujaribu kupunguza bei ya petroli, hili mwananchi mashinani asiumie sana na gharama ya maisha isimpige sana, kupunguza makali ama uchungu wa gharama ya maisha. Kutoka 2022 mpaka sasa miaka miwili, bei ya petroli imekuwa ikishuka kidogo kidogo kila mwezi,
shilingi 2, shilingi 3, shilingi 5, shilingi 7, shilingi 3, shilingi 2. Kwa ujumla imeshuka kutoka 217 per liter, imeshuka kwa takriban shilingi 43, sasa iko 174. Lakini bado tunakazana hiyo bei iendelee kuteremuka, mwananchi mashinani apate afueni. Tuendelee na hiyo kazi ama tuachane nayo jameni? Tuendelee tusiendelee? Vyakula vingi, sukari ilikuwa 500, sasa iko 340. Mafuta ya kupikia ilikuwa juu kidogo, imeteremuka kiasi, bado iko juu. Tungetaka iendelee kuteremuka. Serikali inaendelea kujihusisha na mipango ya kuteremusha gharama ya maisha ili watu sana sana mashinani wasiumie kiuchumi. Na tumepiga safari kutoka 2022 mahali tulikuta na mpaka sasa tumepata hatua, tumepiga hatua kidogo, lakini bado tuna kazi ambayo imesalia na tutaifanya kwa sababu tuko bado na miaka 2.5 ya kukamilisha hiyo kazi. Jambo la pili. Tukasema wananchi wengi kama sio ukulima wa mimea ama ukulima wa maziwa, kwa sababu watu wengi wanapata riziki kutoka kwa kilimo cha mahindi, cha kahawa, cha majani chai, cha mambo mengine hapo, ama ng'ombe ya maziwa. Hiyo vitu unaona tunakazana nayo ni kwa sababu hiyo ndio mambo ambayo inahusu mwananchi wa kawaida. Maziwa, nikitoka hapo kwa ukulima, maziwa tumekuta lita moja ya maziwa inanunuliwa shilingi 33-34 2022. Leo bei ya mwisho ile serikali imekubali na KCC ndio inanunua nayo maziwa ni shilingi 50 kwa lita moja. That is the guaranteed minimum return, na bado tunakazana hiyo bei iongezeke hata zaidi. Wale watu ambao mashinani sio wakulima ama wafugaji, ni wanabiashara ndogo ndogo, wanajipatia riziki ya kila siku kupitia biashara kidogo kidogo. Mama anauza mboga sokoni, mwanaume ako na bodaboda biashara, mwingine ako na kaduka kake, ama ako na ni hoka, ni mchuuzi, anatembeza bidhaa sokoni pale. Hapo ndio tunatafuta riziki. Ndio tumesema ya kwamba safari hii wacha tujengee wale wanabiashara wadogo mashinani masoko ambapo watafanyia biashara yao wakiwa na heshima. Tuache kuacha akina mama kuuza mboga na nyanya na wachuuzi wanaume kuuza bidhaa zao huko nje, wakipigwa na jua, wakipigwa na mvua, wakipigwa na vumbi, na wakihatarisha maisha yao kwa sababu ya magari. Ndio unaona Kenya mzima tunajenga masoko 400 fresh produce markets, na already 200 markets are under construction, ili tupatie heshima wanabiashara wadogo mashinani, wakiwemo wanabiashara hapa Makueni na hapa Kaiti na Kenya kwa jumla. Kila soko itakuwa na mahali pasafi pa kuuza bidhaa. Kila soko iko na cold room. Cold room ni chumba ambacho kimewekwa barafu, ili ile sukuma wiki ama mboga itabakia jioni, mama hajauza, iwekwe hapo isioze. Mama aiuze leo, auze kesho kutwa, mpaka siku ile hiyo stock itaisha bila kuharibika. Hiyo ndio inapatia biashara ndogo ndogo heshima. Vile vile hiyo market, na nimesikia wanakamati wa Mkuyuni market hapa wameongea, already it is part of the market we are doing here in Mkuyuni. Iko mahali pa kuuzia bidhaa, hakuna mambo ya wachuuzi kuregarega huko,
hakuna mambo ya mama mboga kuregarega huko. Iko na mahali ya cold room ya kuhifadhi bidhaa ambayo inaweza oza isioze, lakini pia iko na ICT hub. Kila soko, ikiwemo ile soko tunajenga hapa, itakuwa na chumba ambacho serikali itaweka kompyuta 100 za bure na iweke mtandao wa bure. Vijana wetu badala ya kukaa sokoni bila kazi ati wanangojea shilingi 100 ya mwanasiasa ati waende wakapigie mpinzani wake kelele, vijana wetu wataingia katika hiyo soko. Top floor iko na ICT hub, iko na laboratory ya kompyuta ya serikali. Kompyuta ni ya serikali, mtandao ni ya serikali, mwalimu wa kuwafundisha hapo ni wa serikali. Hili wafanye biashara ya kisasa ya mtandao inaitwa e-commerce. Na pia wajitafutie, kuna kazi siku hizi, kuna kazi mingi za vijana ambao wanaelewa mtandao. Kule mtandaoni iko kazi. Kuna foreign exchange, forex trading work online. Kuna app developer online. Kuna website developer online. Kuna transcriber online. Unaingia mtandaoni, bora uko na kompyuta na uko na internet, unajitafutia riziki hapo, unalipa pesa yako na unakaa na heshima kama vijana wale wengine. So we are building comprehensive markets for fresh produce trade, with cold rooms, with ICT hubs for our young men and women who are tech savvy to do e-commerce and to get digital jobs as app developers, transcribers, forex traders na ile makazi ambayo iko mitandaoni. Wakati mama ambaye ajuani na mitandao wanauza nyanya na vitunguu huko chini, kule juu vijana na wanaume ambao wanajuana mitandao wanajitafutia biashara ya kisasa ya mitandao na kufanya kazi ambazo ziko mtandaoni pale. That is how you transform a country. Nchi haijengwi na maneno ya bure na uchochezi na ukabila na mambo. Nchi inajengwa kwa program ambayo inasaidia vijana 20, vijana 100 ambao hawakuwa na kazi wapate kazi. That's how you build a country. Tuendelee na hiyo kazi ama tuachane nayo? Tuendelee tusiendelee? Kwa hivyo vijana, that is just one way we are creating jobs. You know very well tuko na affordable housing program ambao kwa sasa imeajiri vijana zaidi ya 250,000. 250,000 young people today are working under the affordable housing program ambayo iko hapa hata Makueni. Kwa towns tunajenga majumba. Colleges zetu Makueni yote, colleges yetu za KMTC, Technical Training Institute zote na zile institutions zote ziko hapa. Hiyo affordable housing tunawajengea nayo hostels vijana wetu, wawache kuregarega wakikaa mbali na masomo. Na hiyo nafasi ya affordable housing na hostels imepatia vijana already 250,000 across the country jobs, short term jobs, mid term jobs, long term jobs. Wengine ni mafundi, wengine ni plumber, mwingine ni electrician, mwingine ni carpenter, mwingine ni structural engineer, mwingine ni quantity surveyor, mwingine ni architect. Na vile vile ile program ambayo zamani ilikuwa inaitwa kazi kwa vijana, baadaye ikaitwa kazi mtaani, tumeirudisha. Itaitwa Climate Works. Tumeanza pale Nairobi. Tumeweka vijana, tulianza na vijana 20,000 pale Nairobi kusafisha Nairobi River na kusaidia katika mazingira na kupanda miti. Tumeongeza wengine 20,000 pale Nairobi, wamefika 40,000. Tunataka katika kila county kuwe na vijana wasiopungua 10,000 ambao wataingia katika hiyo program
ya Climate Works wapate kazi, wapate riziki, wapate mkate wa kila siku. Na mtu asikuja hapa kuwachochea ati hii ni kazi ya muda, hii ni kazi ya miezi kidogo, hii ni kazi ya miaka kidogo. Kazi ni kazi, ile iko fanya, ukingojea ile ingine ambayo inakuja, kwa sababu by the time umalize hii, serikali itakuwa imebuni nafasi zingine za kazi mahali pengine. Mnanisikia watu yetu? Kwa hivyo we want Climate Works to take over the jobs ya climate change mitigation, planting trees, kusafisha towns zetu, kusafisha mito yetu na mazingira yetu. Niseme ya kwamba vile vile stima haijafika kila mahali, lakini sasa tuko na program inaendelea saa hii, sio kesho, inaendelea as we speak kwa kila constituency katika Kenya. Hapa Makueni projects ambazo zinaendelea za stima ni za bilioni 2 ambazo zitaunganisha familia mpya ambazo hazina stima, familia 18,000 hapa Makueni. We are connecting an additional 18,000 families, households here in Makueni County using 2 billion shillings. The projects are ongoing in every constituency in Makueni, in Kenya. Na kwa hiyo pesa nimetaja ya Makueni bilioni 2 ya kuunganisha familia 18,000 hapa Kaiti, ile pesa itatumika kutoka hiyo pesa nimetaja hapa Kaiti ni milioni 305, 305 million, ili tuunganishe nyumba 3,600 hapa Kaiti. Tuendelee tusiendelee? Nevaseo? Tuende na hiyo barabara? Vile vile nimesema mambo ya masoko, sikutaja masoko yetu ya hapa Makueni. Iko soko kubwa tunajenga kule Makindu, kule Kasikeu, kule sehemu nyingi, Kikima, lakini hata Nunguni ni nyingi hapa Makueni. Lakini hapa Kaiti iko soko ya Kilala, iko soko ya Mutulani, na hapa Mukuyuni pia tutaweka soko ya kisasa ambayo itakuwa na hiyo mambo ambayo nimetaja. Tuendelee tusiendelee jameni? Tuendelee na hiyo maneno. Na kama kuna mahali ingine soko inahitajika, PS Terry na timu yetu hapa ya serikali tusaidiane, tujue ni wapi pengine ambao tunahitaji soko. Stima ndio hiyo nimesema, masoko ndio hayo, affordable housing ndio hiyo ya kutafutia vijana kazi, ICT hubs za kutafutia vijana kazi. Some of the hubs we are putting in the markets, others iko kwa Jitume labs, na kuna vijana pia wale wanapata kazi nje ya nchi kupitia program yetu ya kazi majuu. The last 2 years this government has created 212,000 jobs overseas through the kazi majuu program, and some of the beneficiaries wametoka hapa Makueni. And we want to make sure that every location in Kenya iko na vijana kadhaa ambao wamepata nafasi, waende kule ng'ambo wafanye kazi, wapate pesa, watume pesa kwa wazazi wao, watume pesa kwa familia zao. Wakikaa huko miaka 5, miaka 6, wakiona wamechoka huko na wamesave pesa, warudi Kenya, tuendelee kujenga nchi yetu tukiwa pamoja. Vile vile nimesema ya kwamba kwa sababu uchumi ulikuwa mahali pabaya, barabara zetu nyingi zilikuwa zimekwama. Hapa Makueni mulikuwa na bahati wakati Uhuru Kenyatta alikuwa rais na msaidizi wake akiwa William Ruto. Ile barabara ilikuwa imewasumbua kubwa ya kusikanisha Makueni na Kitui ikielekea hivyo Kibwezi, Mutomo, Kitui. Ilianza wakati Uhuru ni rais na mdogo wake ni William Ruto. Na tumekuta hiyo team ya Uhuru Ruto ilikuwa imefanya 225 kilometers ya hiyo barabara, very important road ambayo inashikanisha Kibwezi na Kitui.
tumekuta kuma kitu ilikuwa imebaki kidogo ya compensation. Wakati rais amekuwa president sasa, wakati amechukua watamu, tukakuta kuna watu wetu walikuwa wameathirika na hiyo mradi ya Kibwezi Mutomo Kitui ambayo iligharimu bilioni 8.9. That road is worth 8.9 billion between Kibwezi here and Kitui, between Makueni and Kitui counties, connecting Kibwezi and Kitui through Mutomo. Hiyo barabara tukakuta kuna watu wetu hawakuwa wamelipwa fidia na National Land Commission. Last month, rais ameamurisha pesa ya serikali milioni 800 itolewe ili wale watu wetu wa hapa Kibwezi wa hii area ambaye inapitia hii barabara, nafikiri mpaka huko Kitui, walipwe fidia yao. Wameshaanza kulipwa tunapoongea, ili tukamilishe the entire of that project that started many years ago. Vile vile tumeanza, kwa sababu sasa uchumi umeanza kuonyesha dalili ya kupata nguvu kiasi. Sasa tumepata pesa ya kukamilisha ile barabara ilikuwa imekwama, na hapa najua kuna barabara ya approach road hii ya Kasikeu Mikuyuni Bridge ambayo iko na approach road ambayo inatakika ifanywe hiyo madaraja na approach roads. Lakini sana sana nikiwa hapa Kaiti, itakuwa vizuri nitoke hapa bila kuwapatia habari njema, kwa sababu ya ile barabara mumelilia miaka nenda miaka rudi. Mumelilia hii barabara tangu utawala wa Kenyatta 1, mukalilia wakati wa mzee Moi marehemu, mukalilia wakati wa mzee Kibaki marehemu, mukalilia wakati wa Uhuru, na sasa hiyo barabara Mungu ametujalia, tumepata pesa, imetangazwa tarehe 27 mwezi wa 5. Kandarasi sasa tumetangaza ya kuweka lami kilomita 20 ya kuunganisha Okia Emali. Si ndio barabara mlikuwa mnalilia? So hiyo barabara sasa tumetangaza na imewekwa pesa kwa budget. Tunataka tuipatiane kwa kandarasi. Mkandarasi akifika na aanze kuweka lami, mimi nitakuja kuinspect hiyo barabara tukiwa na Terry na hao viongozi wengine. Mungetaki nirudi hapo kuangalia hiyo barabara yetu? Nirudi nisirudi? Mmenikaribisha hata hapa tena? Ya ukweli? Kana ni makengano? Ya ukweli? Wacha nione wale wanasema Deputy President amekaribishwa hapa. Bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Barabara ni mingi. Ile vitu munaomba ni mingi. Munaomba mambo mingi. Nataka niwahakikishie tutakazana vilivyo kuhakikisha ya kwamba kulingana na uwezo ambao serikali iko nao tunautumia kuleta maendeleo ya usawa katika kila sehemu ya taifa letu la Kenya. Kuna watu wangetaka kutuvuta kuongea mambo ya siasa na mambo ya kuchocheana sisi wenyewe. Tumekataa kwa sababu hiyo ni usaliti mkubwa kwa taifa letu la Kenya, na ni kukosea wananchi heshima kwa kiongozi wowote kuchochea wananchi, kuchochea ukabila, kuchochea utengano bila kujali ni masuala gani ambayo mwananchi anauliza kwa sasa hivi. Wangetaka bei ya bidhaa muhimu iendelee kushuka. Wangetaka barabara ambazo hazijajengwa zijengwe, masoko yajengwe, stima bahali haijafika ifike. Siku ya campaign na siasa na mashindano na ukubwa, hiyo siku itafika na tutanyoroshana safari hiyo. Kweli si kweli? Lakini saa hii tukiweka hiyo iwe ndio agenda saa hii, tutakuwa tumesaliti taifa la Kenya na tutakuwa tumesaliti mwananchi. Na mimi nawasihi viongozi wote
wa mirengo yote, wa vyama vyote, tutulize boli jameni. Tusianzishe mambo ya kampeni ya mapema. Ukipata nafasi ya kusalamia wananchi, waambie ile juhudi unaweka ndio maisha yao iwe bora leo saa hii. Kwa sababu wale wote wanazunguka Kenya hii, wote wamekuwa viongozi. Hakuna mtu hajawahi kuwa kiongozi safari moja. Wengine walikuwa MP, wengine walikuwa kiti kingine. So kila mtu aseme kama kiongozi anachangia nini kuboresha maisha ya mwananchi saa hii. Siku ya kampeni itafika, na ikifika tutanyoroshana, tutashindana. Na mashindano ya siasa sio uadui. Tunashindana, kila mtu anatoa rekodi yake. Si rais atakuja kutetea hapa na msaidizi wake? Si mimi mmeniona hapa leo? Si nimekuja kusimama na nyinyi? Wale wengine walikuja hapa kusimama na nyinyi? Si wanangojea kuja kuleta uchochezi hapa siku ya mwisho? Sio barabara ikifanywa ya ukie mali, mtakuwa na shida na Rais William Ruto tena jameni? Kutakuwa na kisirani tena? Hiyo mambo yote tukifanya, tukikuja hapa tuwaongeleshe kwa heshima, tukiwaambia sasa wakati wa kampeni umefika, tusaidieni tena wale tunataka uongozi, kutakuwa na kisirani? Kwa hivyo mimi naomba tutulize boli, tuende pole pole na tuwe sensitive, tuwe matamshi ya viongozi yalenge kuunganisha taifa letu la Kenya. Hakuna mtu ameandika barua atachaguliwa kabila gani. Sisi zote ni wa Kenya, nchi yetu ni moja. Sisi Wakamba hapa mnajua watu wetu wanaishi Pwani, wengine wanaishi Garissa, wengine wanaishi kila mahali kujitafutia riziki. Kwa hivyo ni vizuri tuwe na umoja na tuongee vizuri, tusichochewe kuleta chuki ya ukabila, kwa sababu sisi ambao tuko hapa Kibwezi na Kitui na Machakos, tukifanya hivyo wenzetu ambao wameishi na kupata biashara na kuoa na kupata mashamba kwingine, si wataanza kuvurugana na majirani yao? Si mahali wako ndio kwao? Kwa hivyo tuunganishe taifa letu la Kenya. I cannot say this enough. We must protect the unity of our country with whatever means possible. Na mimi, unajua, kabla nikuwe deputy president, mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa. I know the value of national security and national stability. Kwa sababu nimeona vile ukosefu wa usalama umeumiza watu wengi. Kule Lamu, wale wakora Al-Shabaab kule Northeastern, ile bandits, kama hakuna usalama, hakuna udhabiti, mwananchi anateseka. So please, we will protect the stability and peace of Kenya as one united country by whatever means. Mwenye anataka kuomba kura, hakuna shida. Mwenye ako na maoni tofauti ya siasa, there is no problem. But do not injure national security. Do not cause division among the people of Kenya, because we don't have another place to call home. We all have one home called Kenya. Ama mbaito mnataka watu ya kuchochea ukabila? Mnatafuta viongozi wa kuchochea ukabila? Situunganishe, mnataka umoja ama mnataka ukabila? Mnataka umoja wa taifa? Alafu tusonge mbele na mambo ya maendeleo. Tujenge barabara, tuweke stima, tujenge masoko, tafutie vijana kazi. Siku ya campaign kila mtu atoe report card yake. Mwenye atapata ashukuru Mungu, mwenye atakosa angoje atapata siku ingine. Ama namna gani? Si namna hiyo? Nisikia watu wengine wakisema mimi nikikosa ati kutakuwa na vita. Vita wapi? Hakuna vita Kenya. Hatuwezi kubali, wananchi na serikali ya Kenya iwezi kubali kuwe na utovu wa usalama. Mambo ya kura ni tofauti na mambo ya usalama.
So usitishe watu ati kutakuwa na vita sijui au sijui nini namna hii. Hapana, please. Omba kura yako, sema maneno yako, ukimaliza enda kwako nyumbani. Hapana tisha udhabiti wa Kenya. We cannot allow that to continue. Mimi nataka niwashukuru sana. Mimi ni mtu yenu. Na unajua sisi ni jamii moja. Ndio unasikia nikiongea hivyo kwa sababu niko nyumbani. Ama namna gani? Hata Kalonzo wakati anakujanga kule Tharaka Nithi na Meru, anasemanga hako nyumbani na hakuna mtu anakataa. Mbona mimi si hata mimi niko nyumbani? Kama Kalonzo ako huko nyumbani, si hata mimi niko nyumbani jameni. Ama namna gani? Demosie. Tuko hivyo. Na mumsalamie, and we have no issues. Sisi tunaheshimu viongozi, sisi hatutusi mtu, tuko tu hivyo. Lakini watu wengine wanaona vile tuko measured, wanafikiri sisi ni pushovers. Sisi sio pushover. Nimeona watu wengine pale sio Kalonzo. Kalonzo ni mtu mungwana. Kuna wengine hapo marafiki wa Kalonzo wamejaa kiburi. Kiburi imetoka hapa inafika South Africa. Anaenda akitusi kila mtu. Anatusi wabunge, anatusi waimbaji, anatusi kila mtu, anatusi rais. Na huyu my big brother Kalonzo ajichunge. Huyu mtu pia atamtusi. I'm telling you. Kwa sababu huwezi kuwa na kiburi ya kutusi kila mtu. Yaani wewe tu ndio mtu mwerevu dunia hii. Yaani nguvu yote, mamlaka, uwezo, wewe ndiye kusema. Kwani wewe ni Mungu? Hapana. Na tumesema tuheshimiane my friend. Yeah. Na ukiona wengine hatuna matusi, sio ati tumekosa lugha. Ni vile tunajua hiyo sio uongozi bora. Ukipata nafasi ya kuwa kiongozi, unganisha taifa lote. Fanya kazi na viongozi, heshimu wananchi. Mimi nimepewa kazi ya kusaidia rais, sio ya kushindana na rais. Nirudie, ile kazi niko nayo ni ya kusaidia rais, sio ya kushindana na yeye. Kazi yangu, rais ananiambia kama vile ameniambia leo, kuna mambo hapo nataka uharakishe. Ukienda Makueni, ile mambo ya masoko, si umesikia? Najua mambo ya masoko yetu. Umesikia mambo ya barabara? Unafikiri nani amesaidia kusukuma hizo vitu? Ni mimi kwa amri ya rais. Kwa sababu rais hawezi kuwa ndiye atafanya kila kitu. Lakini watu wengine wameshindwa kutii kwa sababu ya kiburi, majivuno. Ati wewe peke yako, wewe ni mkubwa wa kila mtu. So wasitutishe, na wakileta madharau tutapambana na hao. Sisi sio watu kidogo vile watu wanafikiria. Yeah. We are very serious people. We are very serious people. Mtu amekuwa minister wa security ya nchi na pigana na Al-Shabaab na nini. Mtu nani huyo anakuja kuongea hapa ati? Hajawahi kuwa hata waziri wa anything. Mimi nimesimamia usalama wa nchi 2 years. Nilikuwa nalala msituni na askari huko. Kwa boundary ya Somalia huko tunapambana na wakora wa Al-Shabaab. Mtu mwingine hapo anatoka kwake nyumbani, anakuja kutuongelesha hapa na Kiingereza na Kiswahili. Twendeni. Pana. Ile reli unaona ikiwa nyembamba, usidharau, ndio inabeba gari ya moshi my friend. Ama namna gani jameni? Hapo sawa si sawa? Lakini ile nguvu nimepewa ni ya kutetea wananchi na kuleta umoja wa taifa. The strength I have as a government official ni ya kuleta umoja wa taifa, kutetea watu wote wa Kenya, nikisaidia rais ndio Kenya yetu iwe nchi moja. Vile natetea barabara za pwani na za western na za northeastern. Si mliona nikiinspect ile barabara ya kuunganisha Isiolo na Mandera? Vile natetea barabara za Kenya nzima, hata za Central, hata za Tharaka Nithi mahali nilizaliwa. Pia nitetee barabara za Makueni, za Kaiti, za Mbooni, za kila mahali katika nchi yetu ya Kenya. Kwani iko deputy president mwingine? Sasa nikitenga watu ya Makueni, watatafuta deputy president mwingine wapi? Si rais wetu ni moja? Si deputy yake ni moja? So mimi nataka niachie hapo.
nimesema niachilie kidogo leo kwa sababu niko nyumbani na wale ambao wametoka mbali. Hivyo ndio tunaongeanga tukiwa nyumbani hapa kwetu. Ama namna gani Mbaito? Mmenikaribisha nirudi hapa? Mmenikaribisha nirudi hapa? Nionyesheni kwa mkono wale wamenikaribisha. Mwenye amenipatia ruhusa kuja hapa kuwasaidia, kuwatetea ni rais. Mungetaka hiyo projects tumesema sikienda mbele akuje hata yeye atembee hapa. Munakaribisha Rais William Ruto hapa? Wacha nione kwa mkono wale wanasema rais amekaribishwa. Bas, leo Makueni imeongea. Kwa hivyo nataka niachie hapo. Wakati nimemwambia rais nakuja hapa, alinituma na salamu, aliniambia anawapenda, wengine wenu mlimpigia kura, anasema asante. Hata wale hawakumpigia kura, anasema hiyo ni haki yenu kwa sababu mtampigia kesho. Si ni kweli? Wale walipiga anasema asante. Wale walipigia mtu mwingine wanasema hiyo ni haki yako. Lakini kesho ikiwezekana mnaweza fanya nini? Kwa hivyo wamenituma na hivi kundi ambao tunasaidia leo pia amenituma na mkono wake wa kuongeza ile mambo ambao tunafanya hapa. Si namna hiyo? Si niwatangazie vile salamu ya rais imefika hapa? Ndio iletwa hapa. Ni kama mnajua ama namna gani? Unajua so aliniambia hawezi kunituma na mdomo, salamu ya mdomo peke yake. Lazima asimame na hawa kina mama na vijana kwa sababu ni watu yake. Ni kama mnajua ni ngapi? Si ni 10,000, ni ngapi? Ni 20,000 ama ni ngapi? Ni 50? Ni 100? Ni 110? Ni 180? Ni 210,000? Bado ni 1,300? Sio 400? Mnataka ifike 500? Na ipite 510? Ifike 580? Rais amenituma na shilingi milioni 3. Mmepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya rais? Wacha nione wale wamepokea salamu ya rais jameni. Asante. Hiyo pesa iwekwe hapo alafu mimi niko na swali lingine kabla sijamaliza. Mimi sitatoa pesa kwa sababu niko nyumbani. Hata mimi nitoe? Ala, nilikuwa nafikiri sitatoa pesa kwa sababu niko nyumbani. Nikafikiri pia sitatoa pesa kwa sababu nimeleta salamu ya rais. Nikafikiri pia sitatoa pesa kwa sababu hiyo ni ya rais. Kila mtu aseme mambo yake. Hakuna bahati hata nikifanya nini. Na vile nimeongea vizuri. Kama mmekataa kunisamea ni sawa. Lakini nakubali. Kuna mzee mmoja hapa ameniambia lazima utoe kwa sababu uko nyumbani. Hiyo ndio point nimesikia ile kubwa. Otherwise ningejificha na hiyo mchango ya rais nitoroke. Lakini kwa sababu umesema niko nyumbani, wacha hata mimi nichange. Na umesikia ya rais ilikuwa mingi, yangu ni kidogo kama 1000 ngapi? 200, 300, 410, 415, 480, 481. Hata mimi nimesindikisha rais na shilingi milioni 2. Mwisho kabisa. Nirudi tena. Tena na tena. Wangapi wanasema nirudi hapa tena jameni? Wacha sasa. Kwa sababu viongozi wengi
walikuwa wameongea. Naomba nimuite Mheshimiwa Kawaya Vincent Musyoka, mbunge wa Mwala, MP for Mwala. Wapi nduru ya Kawaya jameni? Ulikuwa umetoa pesa? Bado. So dakika 2 ya kuongea, dakika 1 ya kutoa pesa. Wapi nduru ya Kawaya jameni? Thank you very much, Your Excellency. Hamjambo. Hamjambo tena. Ndugu Mikuyu ni mwasio. Mwasio yingi. Naoya nzilelo. Asante muno. Yendani mutongia mubewa mwanya munono ndo akumila nesa na kudhocha Deputy President wito. Your Excellency. Huyu mrembo huyu ambaye anaitwa Terry. Huyu mrembo anatosha huyu. Anatosha sana Mheshimiwa Terry kwa kupanga mipango vizuri. Mimi nimefurahishwa sana. Na niwaulize watu wa Mkuyuni, watu wa Kaiti. Huyu Terry ile kitu ataomba apewe. Si mnajua last time Mushaamua? Wangapi wameamua? Hebu nione. Anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Anafaa afai? Asante. Sisi tumekuja hapa kwa sababu tunampenda Terry na tunafanya kazi na yeye vizuri. Pia tumekuja hapa kama vile Deputy President amesema, kwa sababu rais wetu ameamua kuunganisha sisi sote pamoja. Na mimi sitasema mengi kwa sababu nimemsikiza Deputy President vizuri. Yaani huyu jamaa ako tu soba, ako tu sawa. Unyi mwesikiza? Ako soba, yuko soba. Ako sawa, yuko sawa. Najua ndo nasemanga saa ingine tumebarikiwa kuwa na professor as a Deputy President. Najua before tulikuwa tunahangaika na mjamaa na tupeleka watu left, right, center. Maneno yote ni ya kugawanisha wa Kenya. Maneno yote ni ya matusi. We are blessed to have a Deputy President who has a sober mind, and I am very sure tukiwa na huyu Deputy President na rais wetu William Ruto tutaweza kushikana pasipo kubagua nani alikuwa amepiga kura wapi. Tuunganishe wa Kenya wote tuweze kusonga mbele. Mimi niseme hivi, Your Excellency, hawa watu sio wajinga. Na juzi nimeona yule mtu wa suti kombo ametembea kule Sekuru. Tayari nimesikia declaration ya Mkuyuni, mmesema amtaki Sekuru, mnataka Ikulu. Lakini maajabu kisababu jabu ya Musa sijui utaona ya nani? Ya Firauni. Mimi nimeona mtu ambaye ni mzima amekuwa Deputy President, ambaye hajatembea huku kwa hiyo miaka yote, amekuwa miaka 2 amekuwa Deputy President, ambaye kwa hiyo muda hata hajatengeneza nusu kilomita, hajaweka hata tap moja ya maji, hakuna hata borehole yake ya maji, hakuna chochote ametufanyia kwa 2 years. Ameungana na safari moja na mwingine pia alikuwa vile Deputy President wa Republic of Kenya. Wao wanaungana, wanapita barabara ambayo ilikuwa na vumbi, ukiangalia macho imejaa vumbi, wanaenda kwa kijiji. Deputy President wa William ambao wamekaa pamoja, ambao hawakuweka hata tapu ya maji kwa ile kijiji wanazungumzia, hawakuweka barabara kwa kile kijiji, hawakuweka hata taa ya mulika mwizi, hawakupatia watu stima. Ati na wanaamka wanazungumza, wanasema watu kama kina Terry, watu kama kina Kawaya wasiende kutafuta mabarabara kule State House. Hiyo ni ungwana kweli? Hayo ni kukosa? Ni kukosa nini? Shindwa katika jina la Yesu. Na mimi niseme ya mwisho hivi, wajua watu wengine wameona ukarimu wetu, na ndio sababu umeona tukiwa na deputy ambaye ametulia. Wengine wanakuwa na dharau, wanafikiria hana nguvu. Nguvu ya watu ambao ni wataalamu ambao wanatumia akili haionekani kwa kutumia nguvu ya vita. Saa ingine you use your minds, and this is not a physical battle, but we also want to tell them we are also here as rightfully elected members of parliament, as leaders in the government, to protect interests of this region. Kwa sababu nimeona watu wanasema ati rais asikuje huku, rais asitembee huku Mkuyuni.
ati nyinyi mnaambiwa ndio rais akuja mikutano ya kuja kutengeneza ile barabara. Deputy President amesema ati sasa rais awapatie 2,000 awaonge ndio mkuja mkutano. Na mwenye kuongea huyo Sutikombo hata wakati mahali anaongelelea ajalipa hiyo 2,000 ndio asikizwe. Wakati amekuwa Deputy President hakuna kitu alilipa ndio asikizwe. Tafadhalini. Sisi tulimaliza mambo ya ukabila na William Ruto. Uchaguzi wake ulikuwa wa kwanza katika nchi ya Kenya kuachana na mambo ya ukabila, tuanze kujali zile vitu ambazo zina what we call them common issues across the country. And these common issues include healthcare, water. Wachani niwaambie ya kwamba healthcare ikifanya kazi, inafanya kazi kwa watu wa Kitui, inafanya kazi kwa Wakikuyu, inafanya kazi kwa Wajaluo, haijali ukabila. Mimi kwa hayo mengi machache, wachani niseme na wapenda sana, tunapenda huyu Terry, tunampenda huyu Deputy President, na mjue huyu ni mtoto yenu. Najua yeye hajasema zaidi, lakini mimi nataka nitoboe nisitoboe. Sasa huyu anatoka village moja na huyo jamaa wetu. Sasa kwa hivyo hakuna lesser Deputy President. Wachani waambie huyu ako na roots yetu mingi sana. Huyu ni mtoto yetu na tutaprotect hii kama mtoto yetu. Wachani waambie huyu ni mtoto yetu. And therefore mtu akisema chunga mtoto yetu, hata sisi tuko na mtoto ya kuchunga. Na sasa sisi tunachunga mtoto ambaye ako na akili. Atuchunge mtoto ambaye ako na akili punguani. Asanteni sana, Mungu awabariki. Atoe pesa asitoe. Kawaya atoe pesa. Ni ngapi? Hii ni 100,000. 100,000. And your excellency na kuomba tu tafadhali. Yeah. With your permission. Yeah. If we leave this podium na hatujatambua huyu mheshimiwa Regina huyu. Tafadhali. Nitaomba sana mtambue na akuje na pia na nini yake. Asante sana. Asante. Thank you mheshimiwa. And we also have our MCS watambue tafadhali. Watambuliwa. Thank you very much. Thank you mheshimiwa Kawaya. Wacha niite mheshimiwa Tabitha Mutinda dakika moja ya salamu. Dakika moja ya kuchanga pesa ya vikundi. Wapi nduru ya Senator Tabitha Mutinda jameni? Thank you very much. Asante sana. Karibu Senator. Asante your excellency. Andumaito mwaseo. Mwaseo inge. Asante. Kwa masita nitawatabitha Mutinda, Senator Molote na chama cha UDA, chama cha serikali. Ninyi mwana wenyu wa Mukamba wanengiwe kibela ki ni wakilishe baya Senate. Tio kwa na Musumbi no lilike mbaya Mukamba. Pio. Yue monene ndane na Deputy President. Ni Deputy President ambaye hana ukabila. Anatembea nchi zote, kaunti zote za nchi hii. Anashughulikia wananchi wote. Na mimi nataka kuwauliza swali moja. Swali rahisi. Tumekuwa na huyo kiongozi ambaye alisimama urais 2013. Baluka chao. Akasimama 2017. Baluka chao. Sio kaunga ma 2022. Kata inge. Na yue keto choke la. Ni wakanatiwa. Na yuba utinde ya yasi ati mungoje mpaka 2027 ili aeze kuchaguliwa, aeze kufanya maendeleo. Nyinyi mnalipa kodi leo ama mlipi kodi? Mnalipa ushuru ama mlipi ushuru? Mnastahili kungoja maendeleo ilhali mnalipa ushuru. Itakuwaje hapa Ukambani hakuna barabara kwa sababu mnataka kufuata kiongozi anasema mngojee hadi mumchague? Si alikuwa na nafasi 3? Ya kwanza, ya pili, ya 3. Baluka ni woka natiwo. Mtazidi kungojea namna hiyo? Mheshimiwa Terry, dada yangu Terry nimekushikilia na nitazidi kukushikilia. Na namshikilia dada yangu Terry kwa sababu katika viti vya juu Mheshimiwa William Ruto wakiwa na naibu wa rais wametupatia nafasi mimi na dada yangu Terry. Nitakosa aje kumshikilia 2027. Tunasema Terry tosha. Tunasema Terry fire. Tunasema Terry noma. Ni yeye ameamua. Nionyeshe na ishara ya mkono. Nikimalizia, naibu wa rais, nataka kukushukuru tena sana kuchukua muda wako wiki huu kutembea Eastern Region. Eastern Region vile sisi tuna relate na watu wa Meru na watu wa Radharka Nithi, sisi ni wadhonua. Ni kweli si kweli?
Si namna hiyo? Kwa nini mtu atuambie tuvunje ule uhusiano ama urafiki ambao tumekuza siku mingi? Kwa hivyo sisi tunakushukuru sana, na Bwana Rais atakuwa anatembea. Daktari mwenyewe, Daktari William Ruto. Mnataka atutembelee? Atutembelee? Alete mabarabara, alete stima, alete maji. Tusonge namna hiyo. Wangapi wanasema 10 bila break? Wangapi wanasema 10 bila break ya William Ruto? Asanteni sana kwa hayo mengi na machache. Mungu awabariki wakati wote. Thank you very much. Achange, changa. Ama tumusamee. Tumusamee aende. Si lazima achange. Ilikuwa na kutetea senator. Yes. Hawa wananchi wamekataa. Wamekataa. Lakini kwa sababu mimi ni kiongozi, naibu wa rais, na vile mmetufunza kama viongozi wetu, mama atembee kibeti kiwa empty. Si namna hiyo? Tumetembea mzuri. Na mimi yangu natoa 100,000. 100,000. Wapi makofi ya senator? Senator. Nyasia Nesa. Sasa wacha niite Regina Ndambuki kutoka hapa Kilome, jirani yetu. Mheshimiwa Regina Ndambuki. Wapi nduru ya Regina Ndambuki? Aseme jambo. Thank you Mheshimiwa Regina. Yes, Your Thank you. Your Excellency Professor Kindiki, members of parliament, wageni wengine, na ndo makaiti mwasio. Mwene nyo makaiti ndindako unipata nani mwasio. Mwasio ingi. Ni mwana kana kaviki. Ni mwana nduka ilio mundi. No muka kwa tange nye. Amembia no maka kwa tange. No muka kwa tange. Your Excellency, mimi kila wakati tuko hapa na PS Teli, mara 4-3, we are neighbors, na sisi tuko na agenda yetu ya UDA na ya President William Ruto, na sisi tunaitwa two sisters. Wale wasikiangi, lakini tunasikia kwa sababu tunafuata maendeleo. Mimi sitaki kuongea sana kwa sababu watu wameongea, watu wakaiti. Watu wakaiti hakuna kitu tunjawai waambia. Na mimi nafurahi leo nikiona nyinyi mmetoka kwa wingi. Kwa sababu nyinyi ni watu wanaelewa na mnataka maendeleo. Ni ukanatiwa? Inyo mwandata maendeleo. Ibetisi akaiti itha ete unosika leo tena maendeleo. Muti ya dhambia no mweka leo. Sasa mimi nasema hivi. Wakati tunatafuta maendeleo, tunatafuta maji, tunatafuta stima, na tunafuta kazi ya vijana, ya kina mama, na kuandikisha wazee wale wana 70 years and above. Tunafanya vibaya. Bana. Nyinyi umeona deputy president? No mwezi Kiswahili. Ni mwana deputy president. Mwaononge. Ule mwingine ni wakutusi. Anatukana anda kwa makanisa. Anatukana raisi. Anatukana vijana. Sisi kweli tunaweza tembea na mtu anatukanana? Tumwambie afanye nini? Aya, hapana mwesemi. Tumwambie afanye nini? Tumwambie afanye nini? Mimi nasema hivyo kitu ya mwisho. Na mimi, Your Excellency, you have to forgive me. I'm a bit naughty. Forgive me. Nimesikia. Ile maneno ulikuwa unaongea hapa nimesikia. Na sitaongea, Your Excellency, kwa sababu yeye ni Mkamba, naongea na Kikamba. Tuliza. Mimi nataka kuwauliza kitu moja. Si ama lady. Wewe unaolewa na mtu, si ndio? Na wakati wewe unamfukuza ama unaenda with you yasi andeka ati na kuke kwa ati. Ai 90 nundu ndaneka ati kuyikwa ati. Ayasi 90 nundu ndaneka ati kuyikwa ata. Wewe nini mnatoka hapa nje wakati mnatoka kazini? Mnaanza kuongea mambo ya raisi. Tunawaona ile washinda, mtatuambia ni kitu gani uliwashinda huko. Ni kweli kama si kweli? Kweli. Yaani ile manaendeni manaumana. Na wakitoka nje wanatukanana. Tuambie waende wapi? Waende nyumbani. Sisi tunangojea kitu moja. Your Excellency umekuja hapa. Sisi tunafurahia. Na watu wa chama ile unaongoza mkiwa na rais.
na nipatie nafasi mbili. Deputy President huyu mnaona ako na heshima kubwa sana, heshima ya kila mtu, hata watoto. Amekataa kuwa identified na certain area, anasunguka Kenya mzima. Si mmemwona hapa? Si amesema atakuja? Si ameleta maendeleo? Si ameleta maneno mazuri? Sasa nyinyi mnataka akaambie rais nini? Mnataka rais akuje? Yes. Nataka kusikia nduru ya Kaiti, nataka nduru ya William Ruto. Yes. Tio, na najua hata anakuja kwangu. Kilome tunamungoja. Your Excellency. I'm on the way. Tunakungoja Kilome. Niko njiani. Shikanisha Kilome na Kaiti. Yes. Ya mwisho mimi nikienda tunawapenda. Mukaa na imani, msitanganywe. Maendeleo yanakuja. Nikiendo nenyu amwitu mwigalota kana ka wiki. Very good. Tio huo. Asante. Thank you very much. Asante sana. Wacha sasa tuko na amehama. Haya, ataleta saa hii. Wacha hii ni yako. Hata hiyo ingine itakuja, msijali. Hao mama wamekomaa. Mimi niko na pesa yangu. Nani ameweka? Sidikwambia ataleta tu. Where is my money, Terry? Lete something hapo. Lete pesa ya mheshimiwa. Wacheni kuniimbia. Ya mheshimiwa. Your Excellency, I've got 50,000. 50,000 ya jirani. Wapi makofi? Wapi makofi ya mheshimiwa? Well done mheshimiwa. His Excellency, nilikuwa nimeongea lakini sikuwa nimetoa pesa. Huyu Mwalio, huyu ni mbunge wa Masinga, alikuwa ameongea kahepa lakini amejirudisha yeye mwenyewe. Atoe ama aende na pesa? Atoe. Nisiegana. 100,000. 100,000. Thank you mheshimiwa. Thank you mheshimiwa. Tuko na MCAs hapa lakini hawataongea wote. Naomba wasimame ni wajulishe. Tuko na MCA Daniel Musau, elected. Tuko na MCA Dalias Mainga, elected. Tuko na MCA Josephine Mwasia. Hawataongea, wacha niwajulishe. Honorable Daniel Musau, elected. Honorable Dalias Mainga, elected. Honorable Josephine Mwasa, nominated. Honorable Janet Kitunga, nominated. Na labda kwa niaba yao huyu Mainga asema kitu alafu tu hao wengine tafadhali mtaongea next time, ni kama wananchi wameshoka kidogo. Kwa niaba ya MCA sema kitu. Thank you. Mimi nilikuwa pale kwako. Na nashukuru sana. Ile barabara inasonga ama inaendelea vizuri? Inaendelea vizuri. 70% ndani. Nilikuwa nikiwa tu deputy president, nimekuwa kule kwa sema kitu mheshimiwa. So on behalf of the MCS of Makueni, through the president, the deputy president and all protocols observed, sisi tunashukuru sana, and the deputy president, we are very supportive to the president, na sisi tunakuomba president akikuja Mkuyuni pia umulete Mboni, tunamngoja. Then final request Bwana Deputy President. Nimesikia shule mingi zimetangazwa zikakuwa national schools. Yeah. Pale kwangu Mboni nangojea Kitondo Secondary uangalia maneno yake. Which one? Kitondo Secondary Kitondo School. Secondary. Yes sir. Sawa. Thank you mheshimiwa. Dakika moja mheshimiwa. Please. Your Excellency, my name is Daniel Musau. Yeah. Your Excellency, unajua mimi peke yangu Makueni yote mimi ndiye nimechaguliwa na UDA. Mimi peke yangu. Hivyo. Ndio nimekazana kwa sababu nimeona baba. Na nikiona baba ni mpaka nijitetee. Tunashukuru sana Your Excellency, na nataka kuahidi zile vitu rais promise wakati wa campaign simeanza kufanywa. Your Excellency, nataka kushukuru Mheshimiwa Kawaya. Mheshimiwa Kawaya na nilikuwa naomba alipromise a bridge, na nilikuwa nataka kwanza wao kuje kwa sababu kabla Yesu hajakuja kulitangulia mtu. Nilikuwa naomba wao kuje. Ya mwisho, Your Excellency,
pale Makueni kwa nimechaguliwa peke yangu, niko na MCA wengine 24 ambao wanaunga serikali mkono. Naomba utupee appointment na hao wakuje ili zile ward zao nazo zipate maendeleo. Nashukuru sana. Tunaunga serikali mkono, asante. Well, mheshimiwa. Well, thank you. Kawaya ni wapi makofi ya huyo mheshimiwa jameni? Mheshimiwa tunafuata Kawaya atuambie appointment. Huyo Kawaya ashikanishe waya tukutane na mheshimiwa. Kawaya ashikanishe. Si ndio? Mimi nataka kumalizia, tuko na directors wawili hapa wamepewa kazi na rais. Hawa wataongea. Wapi Damaris Maweu? Ule tuliweka pale Kemri, sorry. Daktari Damaris Maweu ni msichana wa huku, unatoka Makueni constituency. Si namna hiyo? Wapi nduru ya Damaris Maweu jameni? Huyu ni director Kenya Medical Research Institute, amepewa kazi na rais na ni daktari amesoma na ni msichana yenu. Si umpigie makofi jameni. Iko mwingine ule member wa Mary Mutinga ako wapi? Huyu mama ni member wa National Executive Committee ya UDA. Wapi nduru ya huyo mama jameni? Wapi nduru ya huyu mama? Wacha tu kwa sababu ya masaa. Huko ni nyumbani. Masaa ndio imeenda sana. Sema salamu tu, mpatie mic aseme salamu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mweya ini museo. Na mavinda ondhe. Mweya ini museo. Your Excellency, nilikuwa naomba kiti hapa Mbooni na tuko katika boundary ya Mbooni na Kaiti. Yeah. Tulikuwa tunakutana na Mheshimiwa Teri hapa kwa hii soko. Nikiomba pande hii naambia watu wa Mbooni munipe kura. Na wapande hii na waambia muangalie huyo mrembo. Mumpatie kura. Yangu ni kusema tafadhali watu wa Kaiti. Ni mwenekeli tugaya? Ni mwenekeli tuga Kenyu? Ni mwono nduga dete siendo? Ndia sia maito na mwetu akathuko makilabu ndale aye nukesia inyale. Ona ndale aye kethe suti. Tiwo? Kwa une mwete. Etha nao na musumbe. Weketumi eta wa Ruto. President Ruto anajali kila mtu. Munajua mimi nilikuwa ndiye steering ya Wiper. And as we speak now, mimi ni wa UDA damu. Na president akaniona akanipatia kazi. Na hiyo kazi ndio ninafanya saa hii. Hata saa hii nilikuwa natoka huko. Tulikuwa na kamiti ya watu wa West Pokot. Tumekamaliza na nikasema kwa maana my brother Deputy President is coming to my area. Lazima nikuje. Nimwambie ile maneno matamu mazuri wamefanya na His Excellency the President. Ametuwekea hiyo ya Mbooni iko kwa katika budget. Na inaendelea. So nikasema anajali watu. Mumeona President Mungani anapelekea watu madaktari kwa nyumba. Mbaito moyoka uthima wasi musie. Mukaziwe andakame pressure, mukaziwe sukali na muine wa ndawa na ndo angu na meke uniform ba kwa umela banini tukuone ene ba asu ndia sie mumene. President anawaandikia nurses mpaka kwa nyumba zenu. President anatupatia SHA. Mumejiandikisha kwa SHA? Tafadhali kaine mutabye mbaitu umbai siasa ndi na mujiandikithia na SHA. Paike ndo kina ikithukta NHIF. Unea waandikithia mina 300. Lakini SHA ukijiandikisha tu hivyo inaingia instant. Na mimi nimeona na nimeshuhudia. Tafadhali tushike our president mkono na our deputy president, and thank you so much Your Excellency for coming. Thank you. Wapi makofi ya Mary Mutinga? Wacha niulize mara ya mwisho. Sababu sasa nataka tufunge mkutano. Hii kazi ya kusaidia na kusimama na wananchi tuendelee nayo? Tusimame na wananchi huko mashinani? Si ni kazi nzuri? So tutaendelea na hii kazi. Mimi nataka niwatakie kila laheri, na mwenye kutengeneza hii mkutano yote na hii vikundi ni huyu PS wetu Terry Mbaika. So nataka niulize huyu Terry Mbaika
anatosha ama hatoshi? Terry Mbaika anatosha ama hatoshi? Anatosha. Aendelea siendelee? Aendelea siendelee? Mtamshikilia? Mtasimama na yeye? Wacha nione nduru ya Terry Mbaika, Terry Mbaika, Terry Mbaika. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nitarudi tena. Nafikiri tutamalizia hapo na labda maombi. MC atatuambia vile tutamaliza mkutano. Alafu tutafanya kikao kingine Mungu akitujalia. Thank you very much. God bless you. Asante Mheshimiwa Naibu wa Rais. Makofi mazuri kwa Mheshimiwa Naibu wa Rais. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Naibu wa Rais, nimefahamishwa kuwa kuna tamaduni ya Kikamba ambayo kidogo ni sharti tuweze kuitii. Wimbo kidogo alafu ndio tutamatishe. Ama namna gani wananchi? Kuna msanii wetu pale Ndituni Yema. Tafadhali tumfuate kidogo pale nyuma studio, tupe kibao kwa mpigo kidogo. Viongozi wetu karibuni stage. Tuingie wote katikati tucheze. Wapi shangwe na vigelegele? Niwelange wa mashabiki kwa jaya imato. Niwelange wa wakati nyeri na inyene sana murabia sepiki. Yenge wa wakati nyeri na inyene sana murabia sepiki. Yenge wa mashabiki. Wakati nyena kiponga tena tena na masinukide. Wakati nyena kiponga tena tena na masinukide. Na hindi kuna wanengo no lote sino wanetishi. Na hindi kuna wanengo no lote sino wanetishi. Nasimane inge mambo dori. Inge mambo. Nasimane inge mambo dori. Inge mambo dori. Asante, tumruhusu Mheshimiwa Naibu wa Rais peke yake abaki ukumbini. Asante sana. Tumruhusu Mheshimiwa Naibu wa Rais peke